mume sasa. Aravuga ngo ntabwo ari chromosome y'umwana w'umuntu. Iyi akasema si ya mwanadamu. Muranyumvise basi batatu banyumvise bagiye. Basi wale ambao wamenyewe. Basi tufanye hivi. Amen. Ngo baratangara. Na wakashangaza. Ngo barabwira ngo uyu yati nguzi uko yambara sari vivant. Wa akasema damu hii ni ya mtu ambaye anaishi. Damu ya Yesu inaishi. Physiologically. Inaishi kabisa. Yes, amen. Amen. So tubyizera ngo ni vivant. Tukabyizera. Jina mbalo ni hai. Ariko aba scientifique barayiprove ko ari vivant. Wale tugiye kuvuga ubwoko bw'amasezerano. Tutazungumzia aina za ahadi. Selon la Bible. Ah, kulinganisha na Biblia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Imana yakoze isezerano hagati y'Imana n'ubwoko bwayo. Basi Mungu akafanya ahadi katikati yake na watu taifa lake. Yes, ashimwe. Amen. Tugiye kuvuga rero ubwoko bw'amasezerano. Basi tutazungumzia aina za ahadi. Amasezerano yose agira ikiyagenga. Ahadi zote zina sheria. Agira protocol. Ana mwongozo. Hallelujah. Amen. Ariko yose mu rurimi rwacu rwa Biblia y'Ikirundi cyangwa y'Ikiswahili iyo lakini kwa lugha yetu. Lugha yetu Biblia vile inasema. Yose yitwa isezerano. Yote yanaitwa ni ahadi. Yose yitwa amasezerano. Yanaitwa ni ahadi. Utaracukumbura mu buzindi ndimi. Usiposoma kwa lugha nyingine. Bisa nk'ibicanza abantu. Ni kama hayaeleweki vizuri. Yes, ashimwe. Hallelujah. Nicyo gituma nagerageje gushakisha amasezerano. Ndiyo sababu alitafuta kaingia kwa uzaidi. Amen. Amen. Amasezerano selon la Bible. Ahadi kulingana na Biblia. Agira amoko atatu. Basi nababwiye ngo iri jambo covenant. Nimesema ya kwamba neno ni covenant. Ni kukura muri position runaka. Hiyo inakuondoa mahali pamoja. Ikagusha muri position. Na inakuweka mahali pengine. Nicho kitu mugore azaza gapatri. Ndiyo sababu mke anakuja. Agasanga warubatse inzu. Anakuta umejenga nyumba. Akakubwira ngo ya ni nyumba yangu kwa nini nafanana hivi. Akakubwira ngo si inzu yanje kubera ikisagutyo. Igihe wayubaka na wakati tulipojenga yarakiri wao alikuwa angali huko kwao aliko kukaja sezerano lakini kwa sababu ya agano kubgacha kwa sababu ya agano hiyo izuja hiyo alliance ambayo position runaka hiyo alliance imempa kuwa mahali hapa pengine vile kera ayonyemu mugabane vile alivyo mmewe ndivyo ana sehemu naye. Amen. Amen. Isezerano kugira ngo gyemegwe neza rimere neza. Ili ahadi agano ikubalike. Ngifuko abahaba abahamya. Ni lazima kuwe na mashahidi. Hariwa abahamya burupfu rwa Yesu ni bo barungurutse mumva. Yesu ubwo yamaraga kuzuka mumva. Hanyuma yagiye mwiju kugira ngo iryo sezerano ryo alliance ryemegwe dibe ili covenant ikubaliwe ifoko haba abahamya ni lazima kuwe na mashahidi. Nicho gituma iyo tukira amaita civile ndiyo kwa sababu tukifanya harusi hizo kwa serikali ni tuja mu mabiro ngo twinyegeze hatuende na tukijificha ifoko haba ari abahamya ni lazima kuwe na mashahidi gutegeka kwa kabiri kumbukumbu la Torati haravuze Yesu yaravuze Imana yaravuze ngo ntanze ho ijuru. Na Mungu nis, akasema nimekataa wait ngo nanze ho ijunisi nimetoa mbingu na ardhi bihamya na ziwe mashahidi yuko imbuzo zabisohora kwa haya nimeongelea nitatimiza chakarindwi na jambo la saba ngo abagusasika kwa maraso kukawa kumwagika kwa damu. Amen. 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 Hallelujah. Yatagusasika kwa maraso pasipo kumwagika kwa damu na gyangu kibachabaye kukukua na kiapo sinda sigura cha namwe moza mugaka nami hapo sitatafsiri sana ariko reka nibwirie abakobwa babomboka acha niambie wasichana ambao wanafanya ndoa kinyume iyo atawe consommation ya mariage hakunge kuwa ku iyo atawe consommation iyo hatabaye consommation ya mariage sinavuze faranga garama sijasema garama ya pesa hakunge kuwa garama no. Ukamilifu. Ukamilifu. Ego. Hakunge kuwa ukamilifu wa ndoa. Ntabwo kuba bwabaye. Hapo hakuna harusi. Yo mana we. Mbwire aba uruvye ko gute. Ni vijana niseme nini? Nuko nyine. Ni hivyo. Iyo atabaye gusize kwa maraso. Pasipo kumwagika kwa damu. Isezerano ntibajye abaye parfait. Basi ahadi hapo haijatimia.
Karibu pastor. Pastor Patrick, karibu sana. Karibu sana. Yangani. Wewe twavanyiriya tuvuga rumwe. Ugeze hano nyine. Turacyavuga rumwe. Yesu nashimwe. Amen. Tabasuje mwese mu zina rya Yesu Kristo. Ana wasalimu nyote katika jina la Yesu. Nanje nkomeje kwihanganisha ababuza babo. Pia naye natoa salamu za rambirambi kwa wale waliokosa wenzao. Mkomere cyane. Poleni mnamuimarike. Nubuzima. Hiyo ni maisha. De kam profite occasion nani yegereze abashitsi. Acha naye bahatike kwa kukaribisha wageni. Karibu cyane Imana ibahumugisha. Wageni karibu na Mungu awabariki. Kadusome jambo y'Imana. Na mara moja tunasoma neno la Mungu. Muze kumfasha. Na mutanisaidia. Uko imisi hera niko ukecira uguma babagwisha. Vile siku zinapita ndivyo uzee unaendelea kuja. Si nibona neza. Macho ni kama hayaoni vizuri. Rero uwo ushobora kusoma amfashe. Kwa yule ambaye po tayari naweza kutusaidia kusoma katika kitabu cha Kutoka 27 na haya yake ya 7. Afashe kandi mu Waheburayo. Pia atasoma kwa Waebrania 9 9 16 na 17. 16 na 17. Amen. Amen. Fashe. Kutoka 26 verse ya 7. Na haya yake ya 7. Yule ambaye akutayara naweza tusaidia. 26 na haya yake ya 7 Kutoka. Kadusome mu izina rya Yesu. Kandi uzabeho. Kandi uzaboha imyenda yo gusakara y'ubwoya bw'ihene. Ibe ihema risakara ubwo buturo. Ubohe imyenda 11. Amen. Nukomeze. Kwa Kiswahili Biblia inasema ni 24 verse 6. Ni 24 tafadhali, ni 24, si 26, bali ni 26 na haya yake ya. Kadusome 24 ku murongo wa 7. Yenda igitabo cy'isezerano agisomera abantu. Baramubwira bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira. Amen. Kwa Kiswahili Biblia inasema kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Ego. Wakasema hayo yote aliyonena Bwana tuyatenda nasi tutatii. Amen. Amen. Abaheburayo 9. Waebrania 9. 16 na 17. 16 na haya na 17 pia. Ego. Abaheburayo 9. 16 nuko 17. Iyo isezerano ryo kuranga ribonetse hakwiriye kuboneka ibihamya. Koko isezeranije yapfuye. Isezerano ryo kuraga risohozwa n'urupfu rwa nyirarwo rwonyine. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Urakoze kudufasha gusoma. Asante kwa kutusaidia kwa kusoma. Tugiye kuvuga ku ijambo isezerano. Tutazungumza neno ahadi. Iyo tuvuze ijambo, iyo bavuze ijambo isezerano. Basi wanaposema ahadi. Cyangwa amasezerano. Aho ahadi kwa wingi. Abantu bazama bakurura bimwe bafite mu makayi wao. Wengi wanafikiri kwa yale ambayo wako nayo kwa vitabu. Nayo na amasezerano. Pia hayo ni maagano. Gusa Biblia yavuze ngo isezerano menya ko ari ryo ariko risohoye. Na Biblia inasema kwamba agano najua ikitimia. Isezerano. Ahadi. Ubwoko bw'isezerano. Agano. Ubwoko bw'isezerano selo la Bible. Taifa la agano. Ndazinda cangaga ntubimenyereye. Amen. Takibaso. Tugiye kuvuga ubwoko bw'amasezerano. Tutazungumuzia aina za ahadi. Selo la Bible. Kulinganisha na Biblia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Imana yakoze isezerano hagati y'Imana n'ubwoko bwayo.
Basi Mungu akafanya ahadi katikati yake na watu taifa lake. Yes, ashim. Amen. Tugiye kuvuga rero ubwoko bw'amasezerano. Basi tutazungumzia aina za ahadi. Amasezerano yose agira ikiyagenga. Ahadi zote zina sheria. Agira protocol. Ana mwongozo. Hallelujah. Amen. Ariko yose mu rurimi rwacu rwa Bibiliya y'Ikirundi cyangwa y'Ikiswahili. Lakini kwa lugha yetu. Lugha yetu Biblia vile ndasema. Yose byitwa isezerano. Yote yanaitwa ni ahadi. Yose byitwa amasezerano. Yanaitwa ni ahadi. Utaracukumbura mu buzindi ndimi. Usiposoma kwa lugha nyingine. Bisa nk'ibicanza abantu. Ni kama hayaeleweki vizuri. Yes, ashim. Hallelujah. Nicyo gituma nagerageje gushakisha amasezerano. Ndiyo sababu alitafuta akaingia kwa uzaidi. Amen. Amen. Amasezerano selon la Bible. Ahadi kulingana na Biblia. Agira amoko atatu. Basi ina aina tatu. Ubwoko bwa mbere bw'isezerano. Na aina ya kwanza ahadi. Promise. Ni ahadi. Promise. Ni giswale na shunuko. Ni ahadi tu ni ahadi. Yote ni aitwa ni ahadi. Narishaka nyene ngo nuvuge ahadi. Tuvuze ahadi. Naro turaguma ahandi. Tukisema ahadi ni vile. Tumucongereza bumve abadashaka. Tunasema ni ahadi ni ahadi kwa Kiswahili ni ahadi tu ni. Ni promises. Ni kuahidiwa. Agano. Asante, agano. Lakini agano. Amen. Aya, tunasikia kabisa. Tuendele. Yes, ashim. Amen. Isezerano rya mbere. Na ahadi ya kwanza. Muri Biblia. Agano ya kwanza kulingana na Biblia. Ni promises. Ni ahadi. Ni jambo jitwa promises. Ni ahadi. Iyo isezerano rero rya promise. Agano hiyo ya ahadi. Bifise aho ritangurira. Ina mahali meanzia. Igi Imana ivuze. Wakati Mungu alisema. Ikagirira aho riherera. Na wakati inaishi. Bifise umwanya runaka rimara. Ina muda fulani. Imana yahaye isezerano Noah. Na Mungu akampea Noah ahadi. Yes, ashim. Au agano. Imana yahaye isezerano Ana. Na Mungu akampea agano Ana. Imana yahaye isezerano Manoa. Na Mungu akampea Manoa. Na Maria bose muzi. Hao akina Maria. Isezerano iyo sezerano iyo promise. Na iyo agano. Rimaze gutimia. Basi lipotimia. Berera ngaho. Na ikaishia hapo. Iyo niyo ita promises. Na iyo ndiyo ahadi. Iyo niyo yitwa promise. Na iyo ndiyo ahadi. Amen. Amen. Akenshi iri jambo promise. Ahadi. Cyangwa ni isezerano promise. Na iyo ahadi. Akenshi ni rigira amakondisiyo. Na haina shurti. Imana irakubwiye ngo uzogenda muri Canada. Na Mungu anakuambia utaingia utaenda Canada. Birashoboka ko ufite iyo sezerano. Na inawezekana ulikuwa na ahadi. Uno munsi yatimiye. Na leo imetimia. Byarangiye. Basi ahadi imeshi. Bifise igihe runaka rimara. Na ahadi ina muda fulani. Iyo ni promise. Na hiyo ndio ahadi. Amen. Amen. Ijambo rya kabiri. Jambo la pili. Nikyo nza gutendaho. Na hapo ndipo nitakaa. Nikyo numva jangiri mu maro. Iyo ndio nimejihisi moyoni mwangu imefanya jambo. Yes, ashim. Amen. Ndanezerewe. Nimefurahi sana. Mubona mukecuru urira imbere y'abakwe n'abakazana. Basi mukiona mtu mzee akilia mbele ya wakwe na wa. Ntabwo abayishungira. Imbere ya watoto siku. Hari icyo bayatekereje. Kuna yale ameyafikiri. Kandi cyo mba nategeje ni kimwe kenshi. Kili cha fikiri ni jambo moja. Nukuri ibyo n'inzu n'ibyo byose. Haja fikiri kuhusu na mambo ya chakula na nyumba na wakwe na mambo mengine. Banekereze kumli mwami Yesu. Lakini alifikiri kuliko na kulingana na kazi ambayo Yesu ameifanya. Icyo mwami si yakoze koriko. Kile Bwana amekifanya. Amen. Amen. Na ingiye kuvuga isezerano rya kabiri. Alitaka kuzungumzia ahadi ya pili. Konda kubitagura hari yindi gahunda nyuma ya service. Na baada ya wakati huku na mambo mengi. Isezerano rya kabiri. Na ahadi ya pili. Mu Bibiliya yandi gifaransa na icyongereza. Kwa Biblia zingine za lugha zingine. Kwa alliance. Inaitwa covenant. Upatanisho. Patanisho hivyo mtatusaidiana sote. Yego. Yitwa covenant. Inaitwa upatanisho. Yitwa alliance. Inaitwa upatanisho. Muri rurimi rwacu twaita ni gihango. Na ni ahadi. Ni sezerano ni gihango. Kwa lugha nyingine ni ahadi. Yes, ashim. Amen. Ni sezerano rimwe igihango. Ni ahadi ambayo ya watu wawili wamepatana, wameagana, wamekubaliana. Ni agano. Sasa ni mwaza muravuga ngo ni agano. Ni hivyo. Nubundi turaguma kuri ya jambo sezerano. Ni hivyo. Alors ndiko ndageza gutafsiri difference iri entre ayo magambo. Alijaribu atafute utofauti wa maneno hayo mawili lakini la tutaendelea tufuate hivyo. Siko. Reka tukume tugrise mu kongereza. Kugira bene data bumve icyo dugiye kuvuga. Na labda atatumia hata lugha ya kizungu ili ndugu zetu waelewe zaidi. Hallelujah. Amen. Alliance. Ahadi. Covenant. Covenant. Iyingiyi hii navuze ngo ni sezerano rimwe igihango. Iyo ni ahadi ya ya agano rimwe igihango. Ya kuna ahadi ya watu ambao wamekubaliana igihango.
mwofasha nikiapo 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 ya watu ambao wameapa wamekubaliana kwa jambo fulani. Amen. Amen. Iyo sezerano ariyo covenant. Iyo covenant au hadi hiyo. Bikukura muri position runaka. Basi inakuondoa mahali pamoja. Bikagushira muindi position. Na inakuweka mahali pengine. Bikukura muri statu runaka. Inakuondoa mahali pamoja. Bikagushira muindi statu runaka. Basi inakuingiza mahali pengine. Nicho gituma umukobwa yagiye kubaka. Ndiyo maana msichana akitaka kujenga. Jenza nuva umwita ngo abakobwa ngo umukobwa umugore yibaze ngo umukobwa. Sana existe pa ubundi. Kwake yeye anasikia iyo mgiye umuntu yubatse ngo umuko basi kwetu tukisema statue ubukobwa ari umugore tukisema tukimuita ni msichana na wala amejenga ni mwanamke kwake anasikia kuna kasoro hapo. Amen. Amen. Hari position aba yaravuyemo kwa sababu kuna mahali ambapo ametoka na kuti position na ameingia mahali pengine kundi sezerano ya sezerano kwa sababu ya ahadi aliyoahidiwa kwa umugore umugabo kwa sababu ni mke wa mume. Yes, ashim. Amen. Muriba muraba damu na mura makobwa aninyi ni wake si wasichana abakobwa ni ba Fredis abasichana ni wale ambao bado hawajaolewa. Amen. Amen. Isezerano ahadi awagano covenant covenant Imana yatanze isezerano na Mungu alitoa ahadi. Imana yagisezerano hagati y'ubwoko bwa Israeli. Na Mungu alitoa agano katika taifa la Israeli. Muzosome kuva 19 mirongo 2 mirongo 21 2023. Kutoka 19 20 21 hadi 24. Kuri kugice cha 19. Kwa mlango wa 19 Imana yabwiye Musa. Mungu akamwambia Musa. Iravonge ndumbarize abisi abanyi bene Yakobo bare bakiri bene Yakobo na na Mungu akamwambia nenda ukawaulize wana wa Yakobo ubabaze ukawaulize niene kwa nisezerano nabo ninataka nifanye agano mimi nawe ngwaravuga ngo tureme cyane nawe akasema tunakubaliana tureme kabisa tunakubaliana Musa yongera kuzamuka na Musa akapanda tena abiru iteka ngo beme na Mungu Musa akamwambia Mungu wamekubali wamekubali kiapo au agano na wewe. Amen. Amen. Abwe ngo ni vyiza. Na Mungu akasema ngo babwire bagende biyeze. Na Mungu akawambia nenda wajitakase. Bamese impuzu zabo. Wajitakase. Boge base neza. Wajitakase. Ngo baze duhure nduwiteka. Basi waje tupatane nikiwa Mungu. Tufanye agano mimi na wao. Ngo barazamuka. Na wakapanda. Ku musozi Horebu. Wakapanda mlima Horebu. Bageze ngo inkuba zitangira kubita. Walipofika huko radi wakaona radi. Wakamwambia Musa yo. Ngende wa muvugane. Na wakamwambia nenda mukazunguze. Basi utaje na utuambie vile mlivyozungumza. Buke Musa ngo arazamuka. Na ni kweli Musa akaenda. Amari misi 40 na majoro 43. Akafanya siku 40 na usiku 40 bila kula. Imani muhereza oroza ya Musa. Na Mungu akampa mpango wa agano. Na wabwiye ngo isezerano bundi hako ntavuze isezerano. Na alisema agano. Digira amategeko, digira laws, digira icyo mwumvikanye ko. Agano ni vile mumeelewana. Bigira majambo, bigira point. Mwumvikana ko ina nukta vile mmeelewana ndio hacho mwumvikana ili ahadi itwa ahadi ni vile mmeelewana. Amen. Amen. Mose ngo yongera kuzamuka basi Musa akapanda mara tena Uiteka amuhereza mateko 10 na Mungu akampea sheria 10 ngo yanditse ubwe nino kize Uiteka kuri bya bisate na Mungu pekee ndiye ameweza kuandika sheria hizo ngo arava ngo muhanije mategeko akamwambia sheria ndio arava ngo manuka akamwambia nende ndee Mose ngo aramanuka na Musa akashuka ngo ahamagara ubwoko bwa Israeli akaita Israeli wote ngo arabwira ngo abasomera mategeko akawasoma sheria hizo mbele yao kandi amategeko bire yarambiye mu gutegeka na sheria hizo Biblia inasema kwa kumbukumbu la Torati. Ngo nikyo jari sezerano. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni ahadi. Amen. Amen. Ngo araba somero. Basi akasoma sheria hizo. Ngo kwa nyine muyavuze. Akasema vile mlivyosoma. Vile ulivyosoma. Ngo tuzoea kulikiza atana ni mwerenzeko. Nasi tutafuatisha hivo hivo. Atana ni mwerenzeko. Na hivo ndivyo tutafuatisha. Mose ngo agira chagi hango na kundavuka. Basi Musa akafanya hivo. Kukubalivo kumbaliana. Akachinja mwana kondo. Na hivo akachinja kondo. Amina. Amen. Mwafata ya marasi ngo ya gabanya mkubiri. Akachukua damo hiyo na akaigawa semu. Akatukua ya binama. Na kumbo. Nyoya za kondo. Kwa yari zingirishwaho n'urunyuzi rw'umutuku. Basi ilikuwa ikiviringishwa na kamba nyekundu hapo. Ngo ibwa bwoya ashira mu maraso. Na akaweka nyoya hizo kwa damu. Ngo chuchagira ku gitabo cy'amategeko. Na akaweka kwa kitabu cha sheria. Ngo yongera chuchagira kubanya
Israeli bose. Na kamwagilia kwa wa Israeli. Waravuga ngo ni sezerano. Akasema yini ahadi. Sezerano ni uiteko no Musa. Ambayo mumeyafanya na Mungu. Alliance. Hallelujah. Alliance. Covenant. Covenant ambayo mmefanya. Baba covenant na Mungu. Hapo ndipo wamefanya covenant na Mungu. Amen. Hallelujah. Na babwiye ngo iri jambo covenant. Nimesema ya kwamba neno ni covenant. Ni kukura muri position runaka. Hiyo inakuondoa mahali pamoja. Ikagusha muri position. Na inakuweka mahali pengine. Nicho bituma umugore azazaga patri. Ndiyo sababu mke anakuja. Agasanga warubatse inzu. Anakuta umejenga nyumba. Akakubwira ngo yani nyumba yangu kwa nini nafanana hivi? Akakubwira ngo sinzu yanje kubera kisa gutyo. Igihe wayubaka. Na wakati ulipojenga yarakiri wabo. Alikuwa ngali huko kwao. Ariko kubgaja sezerano. Lakini kwa sababu agano kwa sababu ya agano hiyo ya iyo alliance ambayo position unaka iyo alliance mmempa kwa mahali hapa pengine vile alivyosekera ayonye mumugabane vile alivyo mmewe ndivyo ana sehemu naye. Amen. Amen. Covenant. Covenant ahadi ili jambo rero ahadi covenant neno hili covenant au agano ni ibintu birigenga ina yale ambayo bifse ibintu bigenga inaongozwa kuna yale ambayo yanaliongoza. Amina. Amen. Ndavuga ibintu birindwi bigenga iyo sezerano. Nitazungumzia maneno saba hapa. Icambere ni abagira ni sezerano. Jambo la kwanza ni wale ambao wanafanya agano. Kati ya nde na nde. Ni katikati ya nani na nani. Amen. Amen. Icakabiri. Jambo la pili. Ni biki bigize iyo sezerano. Ni nini ndiyo inaunda agano hilo. Wakati wa Musa yari ya mategeko. Ilikuwa ni sheria. Ndiyo byari bigize sezerano. Ndiyo ilikuwa inaunda agano. Yes ashim. Hallelujah. Bumvikanye kuki walikubaliana nini. Amen. Amen. Ibi bintu ndiko ndavuga biradufasha gutahura none isezerano rya kandi rya ntarishi hiyo itatusaidia kujua agano la kale na agano hari gato bashaka guterana mabuye ati wewe uvuze ibiki wengi wanataka kurushana mawe bakisema uzungu na tuganire neza mwitonde twitonze acha tuongeye pole pole none igisezerano rya kera base tujua agano la kale ni isezerano rishasha na agano jipya. Abenshi bazi ngo yutuze isezerano rishasha. Wengi wanasema agano jipya. Ni guhera kuri Matayo. Ni kuanzia kwa Matayo. Kugera mu byashuri. Mpaka ufunuo wa Yohana. Ijya kera. Na lakini agano la kale. Kuvayo. Ni kuanzia kutoka. Kugeza kuri Malaki. Kuanzia mpaka Malaki. Puta usonye Biblia neza. Lakini ukisoma Biblia vizuri. Isezerano ya ili trimo ya Kristo Yesu. Agano hili ambalo tuko nalo kwa ajili ya Kristo Yesu. Yavuzwe muri Genesis. Lilizungumziwa tangu mwanzo. Amen. Amen. Ibi bitabo. Vitabu hivi. Bivuge by'isezerano. Vinaongelea ahadi. Ariko isezerano rirenge ibitabo. Lakini ahadi ni juu ya vitabu. Isezerano rirenge ibitabo. Agano ni zaidi ya vitabu. Amen. Hallelujah. Yesu. Yabo ko ndavyumva ariko ndiko ndayibashiramo. Mungu ana awasaidie na ninyi msiki muelewe kama vile ninavyoelewa. Amen. Amen. Nari mvuze ngo cyakabiri. Jambo la pili. Ni biki bigize iyo sezerano. Ni nini ndiyo inaunda agano hili? Mu isezerano rya kera. Katika agano la kale. Yale ya mategeko. Na ni sheria hizo. Mu isezerano rya Kristo Yesu. Agano la Kristo Yesu. Ni amani. Kuwa na imani. Amen. Amen. Icya gatatu. Jambo la tatu. Ni muhuza w'isezerano. Ni mupatanishi wa aha. Igihe cyose haba isezerano. Wakati wowote kuna agano, alliance covenant. Haba umuhuza. Hapo kuna mpatanishi. Nicyo gituma gukurahira muri meri twagize ubukwe. Ndiyo sababu watu wanaapa hapo wakifanya harusi. Ofisa wa meri akawa umuhuza. Yule ambaye ni kiongozi anakuwa ni mpatanishi wa agano. Iyo muje ngaha kugira ubukwe. Mukija hapa kwa harusi. Haba umupasteri nk'umuhuza. Kuna yule ambaye ni mpatanishi. Abahuza kubwiye isezerano. Yule ni mpatanishi wa agano. Yeye abantu babomboka kuri ndabadekuraje wale ambao wanaenda kinyume na sheria abantu babomboka je vous décourage wale ambao wanafanya arumbo ambazo murakora ayo ambazo hazina hadi na kuija ma condition hiyo kabisa si ndoa nzuri kugira wigihangu kibe ili agano ipatikane ifuko aba umuhuza ndi vizuri kuwe na mpatanishi katika agano la kale Mose yabahaye yabahaye musuza umuhuza w'Imana n'abantu Musa ndiye amekuwa mpatanishi wa Mungu na watu ndiye amechukua damu na kumwagilia abu muhuza akawa mpatanishi wa taifa la Israeli na Mungu mwisezano ya Kristo Yesu katika agano la Kristo umuhuza ni Kristo Yesu ampatanishi ni Kristo Yesu niko birivuka ndivyo Biblia inasema. Yes ashim. Amen. Covenant. Ahadi. Sasa kwa ifise ubuhuza. Hiyo inastahili kuwa na mpatanishi. Yes ashim. Amen. Timotheo 2:5. Timotheo 2:5. Haravuga kuko hari Imana imwe. Biblia inasema kwa sababu kuna Mungu mmoja. Kuna mpatanishi mmoja. Ni Imana na bantu. Wa Mungu na watu. Ariwe Kristo Yesu. Kwa sababu ni Kristo Yesu. Yes ashim. Amen.
Ichakane. Jambo la ine. Isezerano kugira ngo yemegwe neza rimene neza. Ili ahadi agano ikubalike. Ngifuko haba haba abahamya. Ni lazima kuwe na mashahidi. Hariwa abahamya burupfu rwa Yesu ni bo barungurutse mumva. Yesu ubwo yamaraga kuzuka mumva. Hanyuma yagiye mwijuru. Kugira ngo iryo sezerano ryo alliance ryemegwe dibe Ili covenant ikubaliwe ifoko haba abahamya ni lazima kuwe na mashahidi Nicyo gituma iyo tukira amaita civile ndiyo kwa sababu tukifanya harusi hizo kwa serikali ni tuja mu mabiro ngo twinyegeze hatuende bi na tukijificha ifoko haba ari abahamya ni lazima kuwe na mashahidi gutegeka kwa kabiri kumbukumbu la torati haravuze Yesu yaravuze Imana yaravuze ngo ntanze ho ijuru Na Mungu akasema nimekataa wait ngo ntanze ho ijunis nimetoa mbingu na ardhi bihamya na ziwe mashahidi yuko imbuza zabisohora kwa haya nimeongelea nitatimiza Yesu nasha amen Ichaga tano jambo la tano isezerano giri kimenyetso agano ina mfano kimenyetso ina ishara iyo mwakoze igihango na mukikubaliana na mtu mkataba habifanya mkataba habi kimenyezo muhuri asante iki giswa hiki zotukura ni mureke ngore shisho nyene mpaye numva n'ukuri nta kibazo isho nshoboye no mwiseza ndorisha katika agano la kale ngo twahawe umuka agano jipya tulipewa Mungu kama umwuka tulipewa roho nk'ikimenyetso kama shahidi imanishimwe amen mwisezano ryakera katika agano la kale ngo hari amakanzu bageza ambaye ugituza kuna kanzu ambazo walikuwa kivaa bageza ambaye ugituza abatanzu nguo ambayo makuhani walikuwa wakivaa vaita effort na ilikuwa ikiitwa effort harukuntu yabishonye kuna vile ilikuwa imetengenezwa ngo musiyo effort katika nguo hiyo effort hari kanzu ndende ilikuwa ni refu nanyi yarifise ukishonye na ilikuwa vile imeshonye yagaragaza ngo aba bantu bari mwisezerano ilizirisha kwamba watu wao wako katika ahadi isezerano uiteka seza ni Israeli agano ambalo Mungu alio Ndiyo sepa nani mahanga. Ndiyo idea hata mataifa mengine. Eko. Oh ndiyo imewatenganisha. Ndiyo yabatenganisha nani mahanga. Ah ndiyo imewatenga na mataifa mengine. Kwa kushaka kuimana gusa. Kwa sababu ya kupenda kwa Mungu. Na nitwa vangu yafatiye kuri iki. Na hatuwezi kutuseme kwamba kulikuwa na sababu fulani. Hari bimenyetso rero. Kulikuwa na ishara. Hari kuna bana bakuje imyaka 23 bambara. Ah kuna vile watu wanafa. Hari bimenyetso cy'umuhema giye banandiro. Kuna vile watu wagwa wahema walikuwa nafa. Ijyo cyagaragaza ko bari muki. Hiyo yote ilikuwa inazirisha ya kwamba walikuwa katika agano. Imani shimu. Amen. Musha gusoma muri de Corinth. Abikorinto bakabiri tunaweza soma katika Wakorinto wa pili amunaweza soma abanyefeso kane 3 Efeso 4:3 kuvyereke byo bimenyeso barasoma batasha mutaweza kusoma hata kwa nyumba icyaga 3 jambo la 6 ngo haba indahiro kulikuwa na kiapo haba indahiro kulikuwa na kiapo nubu haba indahiro hata sai kuna kiapo Yesu nashe amen Abahe burayo 721. Arabya 721. Mudore warewi. Inasema warewi. Walipewa kwa makuhani. Ari ntandahiro. Bila kiapo chochote. Amina. Amen. Yaki ndavuga ngo ariko wabaye mutambyi iteka. Lakini yeye ni kuhani wa milele. Iwe ngo ni mutambyi mujyo gwa Melkisedeki. Yeye ni kuhani kuliko Melkisedeki. Kandi witeka. Nani wa milele. Kugira ngo igihango kugira ngo iyo alliance cyane yo covenant. Ili iyo covenant. Igire valeur iwe na ya thamani ni viza ko ihaba kurahira ni vizuri kuwe na kiapo amen amen isezerano rya mbere na ahadi la ndahiro yabaye ha kukuwa na kiapo chochote ndahiro yabaye ha kukuwa na kiapo chochote ariko mu isezerano rya kabiri lakini kwa ahadi ya pili ya Kristo Yesu yani ni ya Kristo Yesu ngo haba indahiro hapo kulikuwa na kiapo icyo gituma yabaye itari perfect isezerano rya mbere ndiyo ya kwanza ndiyo sababu hari majambo abiri azagaragaza ko itari perfect kuna maneno mawili ambayo nasirisha kwamba haikukuwa Amaraso ingitambo na damu ya damu ya kondo ya mbuzi yingo yarayihene ilikuwa ni ya mbuzi ariko ngo ikindi cha kabiri na jambo la pili ngo nakuhera kwabaye
kurahira. Amen. Chakarindwi. Na jambo la saba. Ngaba guseseka kwa maraso. Ah, kukawa kumwagika kwa damu. Amen. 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 Hallelujah. Yata guseseka kwa maraso. Ah, pasipo kumwagika kwa damu. Na gyangu kibachabaye. Ah, kukukua na kiapo. Ah, sinda asigura cha namwe mweza mukaka. Nami hapo sitatafsiri sana. Ariko reka nibwire abakobwa babomboka. Acha niambie wasichana ambao wanafanya ndoa kinyume. Iyo atawe consommation ya mariage. Ah, hakunge kuwa ku. Iyo atawe consommation. Iyo hatabaye consommation ya mariage. Sinavuze faranga. Garama. Eh, sijasema garama ya pesa. Ah, hakunge kuwa garama. No. Ukamilifu. Eko. Ukamilifu. Eko. Ya, hakunge kuwa ukamilifu wa ndoa. Na wakui wa ugawai. Ya, hapa hakuna harusi. Yo, mana we. Mgiri ya ba, uruvye kukuti. Ni vijana niseme nini? Nukonyena. Ni hivo. Yo, atabaye usizeka kwa manasu. Ya, pasipo kumwagika kwa damu. Iseza ni nivajia wa ipakufi. Basi ahadi hapo haijatimia. Nicho gituma umugore n'umugabo iyo bagwa ese yumwe gwa esida. Ukiona mmoja mke na mume mmoja kiugua wose baza bagwara. Wote wawili wana kwa maraso. Kwa sababu kunda kuchanganya damu. Amen. Amaraso ya Kristo Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Nalibu tuvangwa ngorota ihena na inama. Nago wili komparabi. Na hatuweze sema ni inafanana kama ya kondoa umbuzi. Yesu Kristo na himbazwe. Amina. Amen. Amina. Amen. Ngeko bila kanukana angaje. Acha niwambie jambo lililo nishangaza. Hariho umuvuga butuma yitwa Alan Rich. Hakuna mu injilista mbaye na yitwa hivo. Agira ministeri yivuga butuma. Anafanya ministries ya injili. Akora Jerusalem. Anafanya huko Jerusalem. Yavuza majambo arantangaza cyane. Yalizungumuza mambo ambayo yamemshangaza. Kwa maraso ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Yaravuze ngo igihe umwami Yesu Kristo yadonikwa ku musaraba. Alisema kwamba wakati Yesu alitundikwa msalaba. Amaze gucikana. Wakati alipokata roho. Ngo ibitare byarasamye. Byara minutes. Na myamba ikafunguka. Amina. Amen. Ngo maraso yavuye ku maguru ye. Damu iliyotoka miguuni mwake. Ngo aramanuka kugeza na ikateremuka kabisa mpaka mahali kugeza ku metri standatu mpaka mita sita archeolog umushersheur habas bagari za research wale ambao wanatafuta wanajua wanaingia sana ngo Wyatt anaitwa Wyatt ngo agenda gukora research kuri ya maraso akaenda kufanya utafiti hano vuba hapa karibu ngo ara collecta ahantu hari kuntu aba archeolog ibo kuna wale ambao ni wajuzi sana iyo inka zaba yahantu igerunaka wakati ngombe zilishi mahali wakati ashaka kwashika kavuga atas trust nimwe bona iwe kwa ngo habaye bila ishara yoyote lakini kwa sababu ni wajuzi sana amen ashaka nokumenya ngo uri gufa. Ebum mwangalie huko mbele. Merci. Amen. Mbivuze mu rukundo, muvyumvire mu rukundo namu. Amen. Amen. Aravuga ngo no, nako ndavuga ngo igufa. Igufa ry'umuntu yapfuye ya. Mfupa wa mtu. Imyaka igihumbi. Hata akufe kabla ya miaka. Ashagushikana hari ryo gufa. Akifika mahali kuna mfupa. Akarishira ko yamakimukozi yabo. Basi anaweka hizo. Akavanga uyu muntu amazindi agiumba pfuye. Na anasema mwaka mtu huyu anakuwa na miaka 1000 akifa. Hivi kwa divo siyansa inasema. Arekota handi hara maraso ya Kristo. Anachukua, akaenda mahali damu ya Yesu. Ngwajana muri laboratoire muri Israel. Akapeleka mahali pukutima. Ngwaravuwa mwani wa murondelele. Laboratoire nguri efikasi. Akasema wa mtafutia mahali pa kupima ambayo yiku na mbufu. Aba laborante ngome zikuona ayo maraso. Basi walipopata damu hiyo. Ngwaravuwa mwani wa divo siyansa kese divo mor. Wakasema ni damu ya mtu ambaye. Amaraso yu umye. Damu ikikauka. Ikiwa imekauka kabisa. Aba ya fui. Ni imekufa. Iyo damu imeharibika. Iyo damu tayari imeharibika. Amina. Amen. Kumbura
mwanyuva aravuga ngo disant mort disant sec ni damu mbaye kauka c'est disant mort ni damu ya ati nacho twakoze amaraso hayi hatwezi ifanye ati nacho twakora nikimwe kitu ambacho tunaweza fanya ni ADN ya amaraso na tunaweza tunataka tujue kabisa ni kuona globule blanc na globule blanc mu giswahili niki no konye mu giswahili naje si sorry evo tuendelee sorry Autre mangengo Zura dufasha ni uzicongeza wa Zura kubita mwo bide data mvunyuma ya Nuko kwaza abafashe nyina Amina Amen Ngo nibo shobora kurekora nibo shobora kubona ngo globule blanc Ah damu hiyo hababwezi Uyo munagati okay fagupima nacho Basa kamubia jaribu na upime hiyo Ngo fatale maraso bashira kuri temperature ambiante Basi wakajaribu kupima kuweka kwa vipimo Ngo bagerageza kupima Na bari jaribu kupima Ngo basanga ikintu chatangajise Wakakuta kilicho shangaza ulimwengu sana Hallelujah Amen Ngo basanga muri ayo maraso Wakakuta kwa damu hiyo Ubusanzwe umuntu asanzwe Na kawaida mtu wa kawaida Agira 46 chromosomes Ana hizo chromosomes 40 Abatukutwajara mwumve cyane. Muherewe sana. 23 chromosomes. Ah izo chromosomes zanyina umuntu za mama yake na mtu. Na nizi 23 chromosomes zindi? Na hizo za 23 za baba yake na mtu. Amina. Amen. Arika ngo bagiye gupima. Lakini walipopima babwira wayatati urazi ko uyu muntu twapimye. Wakasema wakamwambia wayati mtu ambaye tumepima. Afise 24 chromosomes gusa. Ana 24 pekee. Aravuga ngo twabonye Chromosome muri zo 24 chromosome wakasema kwa hizo 24 ama x ngo nayo kwa mama wiwe na x ni za mama yake ngo y yindi irenze ko ibaye kugira ibe 24 ili ingine ya kujaza hapo hiyo ya 24 ni 24 chromosome mal ah ni zingine zote ni ni za mume ni za mume mal ariko lakini mureke uhita kuvyo ko nirepeta mwumva njamu dabwira Eboni wa yeleze. Amen. Iyo chromosome igreke y'umugabo. Iyo ya mume sasa. Aravuga ngo ntabwo ari chromosome y'umwana w'umuntu. Iyo akasema si ya mwanadamu. Muranyumvise basi batatu banyumvise bagiye. Basi wale ambao wamemelewa. Basi tufanye hivi. Amen. Amen. Ngo baratangara. Na wakashangaza. Ngo ngarabwira ngo uyuwayati nguzi uko yambara sari vivant. Wa akasema damu hii ni ya mtu ambaye anaishi. Damu ya Yesu inaishi. Physiologically inaishi kabisa. Amen. Amen. So tuvyizera ngo ni vivant. Tukavyizera. Jina mbalo ni hai. Ariko aba scientifique barayipuvye ko ari vivant. Wale ni wasomi wanajua ni hai. Aravuze ngo bana iyo mba bana babikora. Na akasema angekuwa mahali ambapo. Na ngo dukaye ni maraso. Ah nawe angese naye angesema hivyo. Amen. Amen. Amaraso Yesu Kristo ni vivant. Damu ya Yesu Kristo ni hai. Amaraso Yesu Kristo ni mazima. Damu ya Yesu Kristo ni hai. Ni gitangaza. Ni ajabu. Apre imyaka yose yahize. Baada ya miaka hiyo yote. Ariko barabiprove scientifically. Lakini walipojaribu kupima waliona damu ya Yesu ni hai. Hallelujah. Yesu nashimwe. Bwana asifiwe. Ngo baratangara cyane baraborante. Na watu wawe wakupima wakashangaa sana. Ngo amabakizwa aho nyene. Hapo na wakakoka. None amaraso ni yandi. Basi wakasema damu hii ni ya nani? Ngo waya taragwira yitonze ngo rabwira ngo naye Mesia umucunguzi wacu kwa nyuma akamwambia damu hii ni mfalme ambaye amembamba Amen Amen Ngo bose bahera bakizwa wote wakaokoka Amaraso Yesu ni meza Damu ya Yesu ni nzuri Amaraso Yesu arera Damu ya Yesu inatakasa Hiyo ndiyo inatakasa damu zetu Kabisa zano yanyu mwe hano kugatuka Acha nizungumzie ahadi ya mwisho ndio nitoke mahali Yaani ni testament Na ni ahadi Testament Ni covenant No ni ahadi Testament Ni agano, ni agano. Ni agano. Amen. Ubwo nubwoko bundi bwa kitugisezerano. Ni agano, iyo agano tena ni aina nyingine ya agano. Yes, ashi. Amen. Iyo sezerano keshe kunza kugira abantu basirimo. Akandika akavuga ngo nimara gufa ibintu byanje ngo bizaturana furani furani furani. Na agano hiyo sana sana huwa inaenda na watu ambao wanatayarisha sezerano. Dufise umuragi. Ah, hapo tuna Office testament. Iravuga ngo urubi tuna urubi amen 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 twise twikiranye isezerano tukona agano amina iri sezerano riri mu murage agano hili la kugira ngo uzobashe kuginjiramo ili uweze kuingia condition ambe ni kwa wara hindro ya position shurti ya kwanza ni ili umebadilishwa ni kuitwa mwana wa Mungu amen amen ai ariko ngo iyo sezerano iyo nyene kuragatarafa
Lakini kabla mwenye kufa haja kabla mtu haja kufa ngo niligira valeur halina thamani sila thamani ni mahali ambapo ndugu amesoma kwa Waebrania mahali alisoma imani bamugisha amen duri disioni Dato patani yesu. Mifurije mwese kuzara kuko umurage. Nina watakia ninyi nyote. Biblia yavuze ngo umurage ngo umurage utobora. Huyo ni urithi ambayo hauwezi kuharibika. Amen. Amen. Mifurije kuwa muri umurage. Nami nina watakia kuwa na urithi huu. Imani bahumugisha. Na Mungu awabariki. Amen.